Shemeji yupo. Kwa nini hujamweka kwenye public? Nitamweka muda kila kitu kina muda. Au unaogopa wabongo atamuiba? Simuogopi mtu yoyote, ni muda tu. Nasubiri muda ukifika nitamweka. Lakini Ricky, ni Harmonize kama. Muona Harmonize amemposti ile bless leo. Anaonyesha vile ni ile ni nyimbo hapana hatuna ukaribu ila ile nyimbo ya Harmonize ya niloiposti liposti kama wiki iliyopita sijui ni nyimbo ambayo naipenda sana hata nikiwa kwenye gari yangu huwa nasikiliza hiyo nyimbo Kiberago. Yeah kwa hiyo ameshow love ameona nimeposti ameposti hivyo rafiki yako Harmonize rafiki yako hapana mbona mme collaborate kwenye page mko mimi na support muziki mzuri kawaje collaborate kawaje collaborate kwenye Instagram ni kusupport na support alikucheki lakini biko hapana hajanicheki nime accept kwa sababu na support muziki mzuri lakini unaonekana kwamba ni mtu ambaye una vigezo vile ambavyo tumekuwa tukiviona nje ambavyo Harmonize anapenda. Na ndio maana tukasema inawezekana. Yaani mimi au yeye ana vigezo? Wewe una vigezo. Mimi na vigezo au yeye? Vigezo vya nje ambavyo watu wengi tunaviona vya wanawake wengi kwa Harmonize. Iko hivi, Harmonize anapenda wanawake wenye mionekano shape kubwa kama wewe. Big nyash in Swahili kwa sababu ni inaruhusu Kiswahili hiyo. Na watu waka link sababu Harmonize anapenda hivyo. Hapana, asilinki kwa sababu mimi unajua sio kwamba msanii najua na nini Harmonize. Najua na wasanii wengi. Okay. Umenielewa? Mm-hmm. Na support kila mtu. Mm-hmm. Sijui umenielewa. Mm-hmm. So kuposti nyimbo ile na kushare nani posti sio kitu kibaya. Sio ni kama kuna ubaya. No, watu wanauliza kwa sababu mara ya nyuma ulishia kusema Harmonize ni takataka. Ah, sijasema mimi please. Okay, Malaika, swali langu la mwisho Malaika. Sorry, Malaika, swali langu la mwisho please for me. Hujasema swali langu la mwisho kwenye Instagram page yako mara nyingi huwa